assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. waandishi Dug... wa habari karibuni tena katika ofisi zetu za bakwata makao makuu uh, kama kawaida nyii ni wadau wetu wakubwa sana katika kutufikishia ujumbe kwa waumini e, pale tunapokuwa tuna maelekezo ya kuweza kutoa leo tuna mambo mawili la kwanza ni mwongozo wa mufti wa tanzania Sheikh aubakar zuberi juu ya hali ya covid-19 na ibada zinavyoendelea kufanywa na la pili ni kukanusha uzushi dhidi ya baraza kuu la islam tanzania bakwata ulioenezwa katika mitandao tutaanza na lile la kwanza la kwanza nitaanza kwanza kama kawaida tena kuwashukuru na nisema alhamdulilah wsalauwsalamu wa wa ala rasulillah wa la rasuilah rasulullah allahumma salli na sallim wa wabarik ala habibina wasanadina washafiina muhamad ala wa sbw wa kabla ya kutoa mwongozo huo nianze tena kwa mara nyingine kumshukuru allah subhanahu wa taala kuitikia dua na maombi ya watanzania mungu kaitikia dua hizo ambazo wameziomba kwa mapanda na kwa haraka kaziitikia kwa mapana na kwa haraka akawa ametuafu kiasi kikubwa katika janga hili la covid19 nataka nimshukuru tena kwa kusema alhamdulillah pia ni mshukuru mungu kwa kutupatia rais mwenye maono ya kiimani na ya kishujaa ya kutangaza wazi ulimwenguni kuwa mungu ndio silaha namba moja ya kupambana na covid-19 tunamshukuru sana mungu kwa kutupa kiongozi kama huyu pia tutoe shukurani kwake yee mwenyewe rais kama binadamu mwenzetu kama ambavyo imepokewa katika hadithi ya mtume malamyashkurinasa lamyashukurillah yule ambaye hamshukuru mtu pia atakuwa hajamshukuru mungu kwao raisi kwa kuwa na msimamo sahihi na wakishujaa uliotufikisha katika hatua hii nzuri mungu amjaze kila la heri Nakumbuka kwamba tulisimama na kuwaambia watanzania na dunia umuhimu wa kumwomba mungu badala ya kutegemea science peke yake tulifanya hivyo waliotuitikia ni wachache na sasa hivi wanafata mkondo huo sasa tunasema tena kuaambia watanzania waendelee kumwomba mungu kila siku kwa janga hili la korona liondoke na kwa matatizo yao wenyewe pia mungu hayaondoe wakifanya hivyo mungu atajibu maombi yao kutokana na habari njema ya maambukizi ya covid 19 kupungua kwa kiasi kikubwa nchini kwetu na kutokana na umuhimu wa elimu ya dini katika kujenga jamii yenye kumjua mungu na kumwabudu mufti wa tanzania shakh abubakir zuber ametoa mwongozo wa baadhi ya vyuo vya dini na shughuli nyingine za kiibada za, jumu, za jumuiya kuruhusiwa kuendeshwa kama serikali ilivyoagiza kwa kuzingatia masharti ya afya yaliyowekwa serikali ilipokuwa imezuia vyuo na shule kufungwa mweshimuwa mufti alitoa kauli ya kufunga pia vyombo vya dini kama vile madrasa na vyuo vya kufundishia dini na shughuli zote ambazo zinajumuisha watu kwa hiyo kutokana na hali ilivyobadilika na kwamba imepungua sasa mweshimuwa mufti ametoa ruhsa kwa vyuo vya dini nakusema viuo vya dini hatukusudii zile madrasa ndogo kama tutakavyobainisha mbele bali ni vile vyuo vinavyohusu watu ambao mrao ni mkubwa waweze kuendelea na shughuli zao rusa hii itahusu mambo yafatayo kama navobainisha hapa viuo vya dini ambavyo vina watu wazima wanafunzi warejee kama ilivyotangwaza na serikali kupitia kwa rais hivi karibuni kwa wetu adogo, watoto wetu wadogo waendelee kusubiri madarasa ambazo zinawaendesha watoto wadogo ziendelee kusubiri mpaka serikali itakapotoa maelekezo mengine na wazazi na walezi tuendelee kuwatazama watoto wetu kwa karibu majumbani kwetu mikusanyiko ya kidini na kiibada nje ya nyumba za ibada kama vile kumbi na mfano wake hizo nazo zinaruhusiwa zile ambazo zinawahusu watu wazima ziendelee kwa kuzingatia taratibu za afya zilizowekwa ruhusa hii imetolewa pamoja na mazingatio ya kuchukua tahadhari zote za afya kama vile kunawa kwa maji tiririka kuvaa barakoa na kukaa umbali wa mita moja baina ya mtu na mtu Mheshimiwa mufti anachukua nafasi hii kuwaombea dua watanzania wote mungu awatunuku wa afya njema akili salama uwezo wa kuchapa kazi na hatimaye kuinyanyua juu kabisa nchi yetu ya tanzania kimaendeleo hii ni kwa upande wa jambo la kwanza tulilolisema la kuruhusu vyuo na shughuli za kijumuiya ambazo haziwahusishi watoto wadogo jambo la pili ambalo tunataka kulizungumzia ni kukanusha uzushi dhidi ya baraza kuu la waislam tanzania bakwata napenda kutumia nafasi hii pia kuzungumza uchochezi uzushi na chokochoko zinazorushwa katika mitandao ya kijamii kwa lengo la kuvuruga jamii yetu kuibeza dini yetu na kuvunja umoja uliojengwa na mufti wetu na viongozi wenzake waliomtangulia kabla yake hivi sasa kuna hali nzuri ya umoja katika dini yetu sa kuna watu wana lengo la kutaka kuvuruga hilo hivi karibuni watu wanaotumia akaunti ya Twitter ya kigogo wamezusha uongo wenye chokochoko -choko nilizozitajia hivi punde kuwa eti maafisa wa usalama wa wilaya wameagizwa kujua idadi ya misikiti yote kila wilaya na kuwa eti mashehe wa wilaya wamepewa jukumu hilo la kuzikusanya habari hizo hii ni habari ya uongo uzushi yenye nia kuzusha, kuzusha chokochoko baina ya waislamu chokochoko ambazo zinalenga kuwavuruga waislamu kwa lengo la kuvunja umoja uliopo sasa nitumie fursa hii kwanza kukanusha rasmi uzushi huo habari hizi na kubainisha kuwa ni za uongo mia kwa mia huyu ni mtu na kundi lake wamelenga kutaka kuwavuruga waislamu kwa malengo yao binafsi mufti anatoa wito kwa waislamu wote wawapuuze watu hawa na kama wasiwaendekeze kundi hili kama limeazimia kuipiga vita dini ya mungu tunawaomba watambue kuwa mungu siku zote ndiye mshindi na anayepingana naye anataka hataki atashindwa ndugu zangu wa tanzania hahitaji tafakuri kubwa kugundua kuwa ni uchochezi mtupu serikali inayojua idadi ya barabara zote na kilomita zake idadi ya mitaa yote nchini na kaya zake serikali inajua itashindwaje kujua idadi ya makanisa na misikiti nchini mpaka liwe ni jambo hii ni uzushi waziwazi mfano wa hili ni saa naona kuwatisha watu ukawaambia jihadharini serikali imeamua kuchunguza kila mtu ana vidole vingapi mguuni na mikononi si kitu cha chaku, kushtusha hicho kuweza kujua vidole vya watu ni vingapi kitendo hiki cha kusema eti kuna swala kama hili ili watu washtuke sasa nakuambia jamani jiji serikali inataka imjue kila mtu ana vidole vingapi sasa hilo halitakiwi silitushtue ni jambo la kawaida napenda kuwazindua tanzania na waumini wa dini zote kuwa watuhumiaji wa akaunti hii ni maadui wakubwa wa imani kamwe wasiwape nafasi mioyoni mwao hata chembe na tuendelee kwamba dua kila anaeshambulia dini na kumshambulia mungu jeshi la mungu lijibu mapigo na kurejesha shari yake shingoni mwake na kama asifaulu yeye wala kundi lake hawa nimesema kwamba si wapenzi wa mungu ni maadui wa dini ushahidi ni huu sasa hivi wangekuwa ni wapenzi wa mungu kweli kweli wasingebeza dua zilizosomwa kwa kuandika na kusema dua ya siku tatu zimejibu mufti kapata korona kwa maneno haya hawakuwa wakitangaza uongo wao huo kwa mheshimiwa mufti bali walitangaza pia chuki zao dhidi ya watu wanaomwaomba mungu na walitangaza chuki zao dhidi ya viongozi wa dini zetu bali walikuwa wametangaza chuki zao kwa mungu aliyowaomba lasihvyo mtu ambaye unayasemea nini hayo halafu kwa mabezo ya sura kama hiyo dua zimeitikiwa halafu unasema mufti ikapata korona hali ya kuwa si kweli hii ni dalili kwamba wewe humpendi mungu na huwapendi wanaompenda mungu na wala humpendi mungu huyo kuwa unamchukia na kwa ajili hiyo watu kama hawa si watu wenye imani tusiwape nafasi watu wote wanaofanya maombi na dua tuendelee kumwelekea mungu waovu hawa wasifanikiwe katika mipango yao si yeye huyo wala washirika wake watanzania tusimpe nafasi huyu mwenye akaunti hii kama mwenyewe alivyojifananisha na korona akasema korona haionekani na yee pia haonekani ni vyema kila muumini kuomba dua mola atuapushe na kila adui anayeonekana na asionekana kamwe tusiache kuomba mungu arejeshe shari za yeyote anayetukusudia shari na ubaya wake umrudi mwenyewe shingoni mwisho kabisa watanzania wote kama ambavyo tumeona matunda ya dua tusiache kumwomba mungu kwa dua na maombi mbalimbali mbali, ili aendelee kuilea tanzania na alitokomeze kabisa janga hili la covid-19 na madui wote wasiotakia mema tanzania mungu arejeshee shari zao shingoni mwao ni mimi Hassan saidi chizenga msemaji wa mufti